Commande. No, yeah, better. Nimeshukuru national government kwa sababu wamesikia kilio chetu. This is a disaster. And this disaster, I am happy kwamba hatujapata report kwamba kuna mtu yoyote anaacha na maisha yake. Na maofisa mnisikize. Hii chakula hii, ifikie watu wale wanafaa kufikiwa na chakula. Hii chakula ifikie wale watu ambao wanaathirika. Pia serikali inatambua ya kwamba mifugo zetu, iwe ng'ombe au mbuzi, zimeathirika. Na isitoshe, na pia viongozi hapa wamenena, watoto wetu wakiwa shuleni wameathirika pakubwa. Kwa hivyo, kwa kushughulikia nyinyi, serikali kupitia kwa hii kamati, pia ikishirikiana na washikadau wengine, jinsi vile sub-county administrator amesema, tuko na Action Aid, World Vision na hata USAID, tutaendelea kuhakikisha ya kwamba kwanza hakuna mtu anakufa, lakini zaidi ya yote ile usaidizi ambayo iko inafikia mwananchi. Sub-county administrator na deputy county commissioner, mumeweza kutujulisha kwenu, kwetu kamati ambayo inasimamia mambo ya usambazaji wa chakula. Tafadhali tunatoa onyo nikiungana na governor ya kwamba hiki chakula kwa haraka lazima kifikie wale wananchi ambao wanastahili kupokea, na yule atapatikana amepindua chakula iende mahali pengine atachukuliwa hatua kisheria. It is immoral, it is unacceptable that our people are suffering, but tuko na confidence ya kwamba maafisa wetu watafanya kazi ambayo inastahili. Isitoshe, tumeweza kutoa proposals kwa serikali kuu na washikadao kuweza kutusaidia kwa zile sectors ambazo tumesema, na hasa kwa wakati watoto wetu watakuwa wanafanya mtihani. Nataka kuhakikishia wananchi na wazazi ya kwamba kila mtoto atapata lishe wakati wanafanya mtihani. Ya mwisho kabla nikualike your excellency, nichukue nafasi hii kutoa mwito kwa wale washikadao wote ambao wangependa kutoa msaada. Serikali iko na mpango mwafaka na lazima upitie kwa hii kamati ambayo His Excellency the Governor na mimi ni wenyekiti.